Thank you so much. I want to take this opportunity and ask Vicky, my sister Vicky. Vicky? I saw her somewhere. Vicky? I saw her somewhere. Okay. We just feel like at this moment we just need somebody to pray for us. We feel like we just need that at this moment, the right time for us to. So, Vicky, if she's not here, we just need it now. Let's feel it, please. Anyone? Thank you. Baba yetu uliye juu mbinguni, umba mbingu na ardhi pamoja na vyote vilivyo. Vilivyo pumua na visivyo pumua. Milima, mabonde, mito na maziwa. Tunakuja mbele yako Mwenyezi Mungu usiku wa leo. Tukusema ni asante kwa kitu ambacho tumefanya. Asante kwa zawadi ya afya kwa wale wengine ambao bado tuko hai. Lakini vile vile tunasema ni asante kwa wakati wote ambao tumekuwa na wewe. Kwa kipindi chote cha furaha na cha huzuni. Mwenyezi Mungu naomba kumchukua wewe kumweka mahali pepo. Basi nasi tunaomba tuliobaki nyuma, wasanii wenzake, madirekta wake, maproducer wake, uzidi kutupa nguvu na amani pamoja na utangamano. Familia ambayo imempoteza wewe, Mwenyezi Mungu wewe una sababu na unajua kwa nini umemchukua wewe. Basi tunakuomba utakapomchukua mweke mahali ambapo wale wenye mema wapo. Tunajua wewe amekuwa ni mtu aina gani. Hatuna haja ya kueleza zaidi kwa sababu wengi tumeona ambao tumekuwa karibu na wewe na hata wale ambao hawajakuwa karibu na wewe wameona yote ambayo wewe amefanya. Ameturudisha kwenye runinga, ameturudisha wengine tukiwa naye. Amefanya mengi mazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba na sisi tuliobaki nyuma basi uweze kutumia malaika watakatifu ili wazidi kutupa nguvu. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu akiwa mmoja aseme amen. Amen. So I want to take this opportunity also to play the song that that this is the last song that we when we had a show with Winnie. Hii ndio wimbo ambao kisikiza tu sana na alikuwa akicheza tu sana mpaka the last time she wanted we do a play about this song. So DJ tucheze hii wimbo. She used to tell us that life is too short for those who wait. Zitanifuata mimi. Ni no, it's me. Nitaka nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Altos of the main. Altos of the main. We give you glory, Lord. Yes, we honor you. We give you glory, Lord. Yes, we. Hallelujah. Okay. Father, you are king over the flesh. I will be still and know you are God.
So guys, this is where Dida will be buried tomorrow, and here is Zoo. She's just around, and let's see. I will be still and know you. Fraternity, hoye, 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 yote ni vanity, yote ni vanity. Hii ndio barabara sisi wote tutapita. Sister yetu ametutangulia, not that we are special. Ni ile tu wakati ulizaliwa Mungu alikuwa na kalenda yetu sisi wote, so alimuhitaji zaidi. Najua kazi ile anasaidia Mungu huko juu, hata sijikamini ningeweza. Sister yetu alikuwa anaongea lugha tofauti tofauti, alikuwa na uigizaji tofauti, alikuwa na act, anaimba, alikuwa MC, alikuwa na kila kitu. So this was her time. Her time pia vile tunaendelea, siku zinasonga, kuna wakati pia sisi, mimi ama wewe ama mwingine, tutakusanyika pia kukuambia ama kukuaga. So team toka Mombasa, ama watu ambao wamefanya kazi na Wini, alikuwa dada yetu, moja wetu, what we know that sincerely speaking, God chose the best. God chose the best. Yes. God chose the best. God chose the best. God chose the best. Atinini. God chose the best. Atinini. God chose the best. Just imagine. Mtoto angetuambia that 2024 that Mungu angechukua Wini, hakuna mtu angekubali. But tunaambiwa Rabana, Yehovah, El Shaddai, hakosalemi. Hakosalemi. So, let me tell you something for us to be happy about. Let me tell you something for us to smile about. Let me tell you something that we should take it to the bank. This angel who is laying here, she is our guardian angel. I'm telling you, huyu ndiye anaenda kutuchunga. Huyu ndiye anaenda kututetea. If you are angel, hako anakutetea, then now you have the right angel. Huyu ndiye anaenda kututetea. She had what it takes. We have worked with her. And what I want to tell you, me and team, that we can smile about. She is our angel. Yes. So kutoka hapo, I want to celebrate our life. Najua kila mtu ana ile personal attachment na Wini. We all know everybody kuna vile alikuwa na mahusiano na Wini. But also I want also we enjoy about the time ama opportunity God alitupatia yetu na Wini. And another thing that I want to tell you guys, hapa mahali tuko, nobody knows about tomorrow.
Nobody knows about the next minute. Hiyo ndio siri kubwa Mungu alituwekea. Nobody knows about next minute. Gratitude. That's what we really have taught us. Let's appreciate the life that we have. But again, let's ask ourselves just one question. Tukienda, which legacy? Tutaacha nini? Nini watu wataongea kutuhusu? Wini hapo ana muda ya kupoteza. Ungekosana kikazi, Wini alikuwa kitukupigia simu. And I know, so that you sort your issues. And there is caption alikuwa ameandika, niliata nilipost, akisema life is too short. So hakuna muda ya kubeba mizigo. Dear friends, let's learn that from Wini. Usijibebeshe mizigo mingi. Usijibebeshe hata kidogo. Let's appreciate the life that God has given us. We'll miss her. Now this will not be the end of it. Kutoka Mombasa tumeelewana, tutarudi hapa tena na tena. Na tena. Tena na tena. That is. So, Steph. Stephanie Maseke. I know it's very hard for all of us. Janet or Steph? If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, clap your hands. Come on, go and put your mikono. Why do you speak my coffee? Come on, kukupa tutakuelewa. If you happy and you know, clap your hands. Thank you so much. Okay, so Steph Kakombali. So I think anyone from Mombasa, I'm Takusha Makitu, please. Anyone from Mombasa? I'm not entertainment. Okay. I'm going to say something, Chacha. Yes. Wasanyoi. Oi. Wasanyoi. Oi. Hey, jaman. Najua ni aligumba kilo moja. Lakini, kikweli kwangu, hii hali na ya inakuwa ngumu zaidi kwa sababu mimi ndo director wa mwisho kufanya na wenye kazi. Huenda watu wengi wakawa wajui, lakini director wa mwisho kufanya na kufanya kazi na wini ilikuwa ni mimi. Lakini tulipitia wakati ngumu, ila Wini alinihakikishia na kunihakikishia kwamba kila kitu kinawezekana. Wini alikuwa ni mtu wa kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, na mpaka dakika ya mwisho Wini akiwataki aliniambia kwamba